موجة وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر آية هي Mwenyezi Mungu ndo aliyowajalia hizi nyota ili muongoke nazo katika ziza za bara na bahari. Mwenyezi Mungu aya hii amemaliza qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Tumepambanua hii aya kwa watu wenye kujua. Baada ya aya hii amefuata nini? Wa huwa alladhi ansha'akum min nafsin wahida. Mwenyezi Mungu ndo aliyowaanzisha nyinyi ijadi ile min nafsin wahida. Kisha sema fa mustaqarrun wa mustawda'un. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Awe tukua juu juu. Hamba kwamba hataki kila kitu ataka kuchukua juu juu. Mtu atajiuliza qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Na aya zimefuatana. Kwa nini huku ya'lamun? Kwa nini huku yafqahun? Mwenyezi Mungu alipozungumza masala ya nyota, nujum, sababu sikizi wanazoona wa nyota wingi. Kishapiga pesa zako tatu kisha wewe mtabibu kabisa hapa kija muhimu tu ujue tu kitu kidogo basi ama sivyo qad fassalna al-ayati liqaumi ya'lamun nikujua tu baadhi ya kivitabu vitabu basi kisha jamaa mbaya ah basi kisha shakuwa mbaya ha lakini jofa mustaqarrun wa mustawda'un mambo ya mustaqarr mwanadamu kukaa katika ile rahim kizazi hapo kuna yaalamuna hapo ni uende ukasome ufahamu hizi sijui za kizungu hasa Mwenyezi Mungu alivyosema hii hapa atakana kusoma sana shule sema yafqahun kufahamu fahamu ya ndani atakana hapa mnujumu kila mmoja nini sema ni kaumi yaalamuna utapata wapi kama ufarikishi baina yafqahuna na yaalamu ukiwa wataka kupita juu juu haiwezekani